Si unajua tu mwenye hapa Kakamega zile anaitwa nani? Na mati. Na biswa yes. Wacha tu niangalie watu wa Kenya. Barabara hii ni kati ya barabara ambazo ziko chini ya serikali ya kaunti ya Kakamega, chini ya gavana wa Kakamega, Mheshimiwa Fernandez Barasa. Rekodi ambazo tuko nazo kutoka kwa serikali zinaonyesha ya kwamba barabara hii ni kilomita 25 kutoka junction ya Kambia Mwanza kufika kule Rondo, na mwaka wa 2023 iliweza kutengewa milioni 900 ili iweze kutengenezwa na kuweka lami hizo kilomita zote. Mradi ambao inatakana uishe mwaka wa 2027. Lakini tunasikitika kuona ya kwamba miaka mbili sasa gavana akiwa katika ofisi, tumebaki na miaka mitatu peke yake, hakuna jambo lolote ambalo gavana ameweza kufanya katika barabara hii. Kwamba pesa za fuel levy Kenya mzima zilitolewa kwa county government na Mheshimiwa Murkomen ambaye alikuwa waziri wa mabarabara, zikarutishwa kwa national government ambapo zinakuwa disputed kwa constituencies zote Kenya mzima. Every MP anapata shilingi milioni 60 ya kukarabati barabara za fuel levy. Hii barabara ya Kambi ya Mwanza junction kwenda Ivakale Isihu, mtu wa Isihu, alafu irudi iende Kambi ya Mwanza junction ya West Kenya iende Lukume, ni barabara ya mjumbe wa Malaba ambaye anaitwa Mheshimiwa Malulu Njendi. Kutoka Isihu kwenda mpaka Ileo ni barabara ya Shinyalu ambayo yafaa ifanywe na Mheshimiwa mjumbe wa Shinyalu. Ni uzuni sana, hao watu wanataka kudanganya watu, na ile hali pesa zilitoka za last financial year 60 million per ward per constituency ambazo zilikuwa zilima hizi barabara. Ni majukumu ya Mheshimiwa Malulu ahakikishe kwamba hii barabara unganishe watu wa Malaba kutoka Kambi Junction kwenda Shinyalu. Hata kuweka kwa watu ya West Kenya gharama ya hii barabara tena tuko kinyume, kwa sababu West Kenya inatoa pesa mingi ya SES ambayo inaenda kwa county government ya Kakamega. Yafaa hii pesa, MCS walisema wamekaa chini, hii pesa irudi huku isaidia ukarapati wa mabarabara zetu. Imekuwa mbovu, haipitiki, na ni barabara ambayo inatumika na watu wengi. Ni barabara ambayo inatuconnect na even Nandi, na imekuwa challenge kwa watu wetu katika hali ya kusafiri. Kwa hivyo tunasi serikali zote, serikali ya county na serikali kuu na viongozi wa eneo hili kuweza kuhakikisha kwamba hii barabara imeweza kutengenezwa ili wananchi wakaweza kuwa na usafiri ulio bora, ili tukaweze kuwa na connectivity kwa njia iliyo mzuri. Hii barabara inapitisha watu wengi kutoka Kabras, kutoka Isuha, kutoka Kambi. Na mimi nakashifu hii barabara kwa sababu wapunge wetu tumewapikia kura na hawawezi kutuletea barabara mzuri. Kila mara wanakuja wakisema tutaweka lami, tutaweka lami. Hii barabara imekuwa kitu ya kutolea pesa kila wakati. Nami nasema hivi, hata GNC wenye wamechukua mapikipiki kwa loan hawawezi kurutishia tachiri pesa kwa sababu wanakwama kwa hii barabara. Hata mimi nilikuwa nasafiri naende, lakini nimekwama
kwa sababu barabara haipitiki. Barabara imekuwa shamba. Imekuwa ni kila kitu kusema, oh barabara ni ya Ikana, oh barabara ni ya Malulu Njendi. Na shangaa hata gavana wetu hii barabara ni ya gavana. Gavana wetu anakaa kwa ofisi, hawezi kuja kutembea aone barabara haipitiki. Tunashangaa kura zenye tunapika. Tunapikia walanguzi ama tunapikia waheshimiwa.